Wakazi wa Njiru wanalalamikia kunyanyaswa na chifu wa eneo hilo pamoja na wazee wa kijiji katika maeneo ya ujenzi. Wakazi hao wamesema kuwa chifu wa eneo hilo pamoja na msaidizi wake wanadai 30,000 hadi 40,000 ili kuwaruhusu kujenga. Limekuwa swala linaloendelea kwa muda mrefu, wakazi wa Njiru wakusita kutoa malalamiko yao kuhusu chifu wa eneo hilo pamoja na msaidizi wake. Paul Kiragu, mmoja wa waathirika wa unyanyasi huo, amesema kuwa maafisa hao walindi wa kazi ilhali wanakusanya pesa za mjengo. Hakuna security yenye ana provider. Kazi yake ni kudhulumu tu wananchi. Juu ya kuwa hadi shamba ikipiganiwa, unanipata? Yeye anakuja tu anachukua hiyo ngiri 20, anasema anaenda kupanga komiti yake. Na si pale kwa chief, tunajua tu ni chief na assistant wako hapo. Makosa yetu ni vile tu hatujapeana pesa na ni vile hatutaki corruption sisi. Juu sasa ngiri 20 utapea mtu na sisi miti naendea ama mchanga ya kazi gani? Aidha, alielezea kuwa baadhi ya kazi zake za ujenzi zilikomeshwa baada ya kuwalipa wafanyikazi. Aidha, ameitaka serikali kuwapigania kwani masuala ya ardhi inahusu serikali na sio kazi ya chifu wa eneo. Hii damage unajua jana tumelipa wafanyikazi wenye wakufanya kazi, tulikuwa na wafanyikazi 13 kwa site wenye walikuwa nasaidiana kukoroga, kufanya filling, kujenga hizi mawe na ile simiti yenye ingine pa iko pale nje hadi ijakorogo ilikuwa tu imemwagiliwa. Tuseme actually ile hasara tumeenda kutoka chief anze kutusumbua ni ngiri kama 200 hivi. Sisi tunaomba tu serikali yote mahali penye iko itupiganie, itume tu machifu kwa kazi yenye iliwapea. Sisi tunajua chief alipewa kazi na Gashagu anashindanga akirudia kila siku. Kazi ya chief ni kuandikisha wazee wenye wamefikisha miaka 70 na kupigana na pombe. Hii area Njiru yote imejaa changa, imejaa pombe haramu. Hiyo apigani nayo, anakuja kupigana na mainvestor wenye wanainvest. Mkazi mwingine aliongeza kuwa wafanyikazi wengi ni wazazi na unyanyasaji huo unawacha bila kazi na wanashindwa kukimu familia zao. Wakazi wamewakashifu maafisa hao na kuwataka kuacha unyanyasaji huo. Tukianza kujenga kitu kidogo ya kujishikilia, wazito hao kubwa wetu wanakuja wanatuaras, wanataka pesa. Sasa hata mtoto mwenyewe mwenye anajenga anafika mahali anaogopa kujenga. Sasa sisi nasi ni wasasi hapa, tuko na watoto wako mashuleni tunasomesha, walimu wanafukuza watoto kwa sababu sasa kazi kama hii ya jana mimi sijalipwa paka saa hii. Maana yake ile pesa ingelipwa ilienda kwa shughuli zingine, kununua mabati, kuzingira mali ya mwenyewe. Sasa hiyo ndio changamoto ambayo tunapitia hapa Njiru. Ebi Kadenyi, Runinga Lookup.